watu wa Kakamega na mkaisisye mlembe lukuyani iko kwa mpaka, sisi ndio tunalinda Kakamega kutoka upande wa juu. Wakae pamoja. Sisi hatutaangalia ni nani au nani, lakini wale wapinzani wetu. Mimi nataka niongee tu kitu kimoja. Mwenye alisema atapatia shilingi 6,000 kwa kila mtu mwenye hafanyi kazi, mimi nasema hiyo ni porojo. Atatoa wapi? Ikiwa Kenya hii wale wazee wenye wanatakiwa kupata shilingi 2,000 kila mwezi hawapati, na je watu wenye hawana kazi hizo pesa zitatoka wapi? Lakini mimi nakumbuka pale nyuma alituambia kitu. Alisema ikiwa unataka kushika kuku uchinje, unaitupia mahindi alafu unaishika inafanya kwe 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 na unaiweka kisu na inakuwa kitoweo. Yule jamaa ako anatupa mahindi na kusema shilingi 6,000 anataka kutushika sisi tuwe kuku ya kitoweo. Mtakubali? Kitu cha pili, mimi nasema mnasema mambo ya uparanya. Sisi watu ya Lukuyani, sisi tumesema mambo tuliwasiliana naye sana. Yeye ni mtu juzi anasema Waluya wenye wamesimama kwa oka ati hawana njia mahali wanaenda, ati hawezi kupita hata Nandi Hills. Mimi nasema yeye aweze kushindwa. Na yule mzee mwenzake wenye wanatembea naye alikuwa kwa TV akisema Waluya kazi yao ni wapishi na watchman. Mimi nauliza mzee Atuoli, yeye ni mpishi wa nani Kenya hii? Atuambie. Na yeye ni watchman wa nani Kenya hii? Atuambie. Kwa maana yeye ni Mluya, hawezi kusema Waluya ni wapishi na daktari. Mimi ni daktari na mimi ni Mluya. Yeye asitudanganye na asitutukane. Asanteni sana. Mungu awabariki nyinyi wote. Asante. One minute mheshimiwa. We are running out of time. I know. Kidogo tu appearance, tafadhali kaeni chini to recognize. Please do. We can't manage this. Mheshimiwa Penina, just sit down. We shall recognize you. Mheshimiwa Brian, tafadhali. With due respect. Wako wengi, tafadhali. Just sit down. Tafadhali. Wataongea baadaye. Tafadhali, principals wetu wako na schedule tight sana. Please. Basi mimi ni mfupi. Majina zangu ni Wanyonyi kutoka Trans Nzoia. Nataka chukua nafasi hii wachulisha wale ambao tumetoka nao Bungoma ni wengi na huko Trans Nzoia ni wengi. Lakini ujumbe kutoka Trans Nzoia ni ya kwamba tuko One Kenya Alliance. Tuko pamoja. Mambo mengine nazungumza hapa bali sahau. Sisi kama watu kutoka Trans Nzoia, na mimi nikiwa chairman wa Ford Kenya huko Trans Nzoia, ni kuhakikisha kwamba ndugu yangu huko mambo iliisha. Sasa tunaongojea hawa vinara wetu. Ninaomba sasa tumeanza hapa, tuanze mbio. Wale wanasema sasa tunalala nini, wataona ya kwamba sisi tuko mbele yao. Na kwa hivyo, kwa niaba ya wale ambao labda hawako hapa, mheshimiwa Chris Omanwa yuko ngambo analeta apology yake, mheshimiwa Catherine Rambilianga kutoka Bungoma pia yuko na matanga ameshinda kuja, na ndugu yangu who's that? No.
anaitwa yule Karasinga, yule kijana ambao tulipeleka juzi. Kwa hivyo sisi tuko imara nyuma ya mheshimiwa Wetangula, na kwa hivyo kuanzia leo tunaenda mbele. Kwa nafikiri mambo tofauti basi watakuta mtoto si wao. Thank you. Asante sana. Thank you. Asante sana, salamia watu wa Trans Nzoia. Good man. Haya mheshimiwa Dagala, 1 minute. Mama ya nguvu. Wamama hai. Wamama mpo. Vijana je. Haya. Sisi akina mama tuko tayari. Wamama mko tayari? Vijana mko tayari? Safari imeanza. Asemaye kesho ni muo. ANC. KANU. Waipa. Ford Kenya. Bas. Jipigieni makofi. Wacha nione kwa mkono wale wako tayari. Wanasema liwe liwalo, watatembea na Oka team mpaka mwisho. Nione kwa mkono. Sisi wakina mama, viongozi wetu wa Oka, hawa kina mama wananiambia kuna wale wanafikiri hao ndio ndume. Na sisi tuna ndume ziko hapa. Ndume yetu ni ile nyeusi kabisa, yani ya kukimbia mbio. Na tuko hapa na alternative government. Wakenya wanataka alternative government. Kuna yule anasema atapatia vijana wetu 6,000. Vijana wetu wamesoma, wako na degree. Kijana wa degree apate 6,000. Hiyo ni aibu na hatutaki hiyo mchezo. Mwingine anachukua wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow vijana? Mapepo ya wheelbarrow ifanye nini? Ishindwe. Watu wa Oka mko hapa. Nyinyi ndio alternative government. Na ningewasi hapa mkoa wa Magharibi, declaration kutoka hapa Western, na tunaanza mwendo. Na muruongoze na museme ya kwamba Mumias Sugar ikuwe revived. Ndio vijana wetu wapata ajira. Vijana wetu waishi maisha ya kimana, sio maisha hoya hoye ya 6,000. Sina mna hivyo? Wamama chwa, vijana chwa, wazee wa, mko tayari eh? Tufanye mkono hivi tuambie Musalia Mudavadi, tusalamie Kalonzo, tusalamie Manigidi, Weta, na mzee Jirongo. Mungu atubariki wote. Mufike nyumbani vizuri. Wewe Malala, wacha nikwambie. Musalia anachukua, anaweka. Musalia Mudavadi anachukua. Lufulu watuma. Asante sana mama wa nguvu. Wewe ndio mama wetu wa Vihiga. So tumebaki na wabunge tu wawili, watatu. Tafadhali alafu kuna MPs and then we finish the 2 senators. Tafadhali, wewe ni mbunge 2022, utakuja baadaye. Women leader, sawa. Thank you. Tuko pia na women leader hapa, apunge mkono. Thank you. Mheshimiwa, thank you. Karibu. Basi, viongozi wetu ambao wako hapa, wakiongoza na mwenye boma leo, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na jirani wake, Mheshimiwa Weta na mgeni wetu kutoka mbali, Mheshimiwa Stephen Kalonzo, na mzee wetu wa siasa Bwana CJ Jirongo. Mimi nawasalimia wote na wote ambao wamekuja leo. Kwa sababu hakuna muda wa kutosha, mimi ningependa kusema tu machache ambayo inaingia ndani kabisa. La kwanza ni kwamba baada hatujapata mijadala kutosha Kenya hii. Kuna wale ambao wametoka kwenye mjadala wa ODM, huo tunaujua tangu zamani. Kuna mjadala wa Wilbaro tunaujua tangu zamani. Mimi ningeomba wote ambao wanahusika, wapiga kura, sisi viongozi na yeyote mwingine ambaye angependa, ambaye ni mshikadawa kwenye huu mchakato, kwamba
bado mijadala mbadala. Bado tuna mijadala inayokuja. Sio tu kuwaunganisha wa Kenya, lakini kuwaambia ni njia gani tunafuata ndio tufufue uchumi wetu. Tuko kwenye hali mbaya sana. Isiwe kwamba wewe ambao unaamka asubuhi unapiga mwenzako labda upeleke polisi ama pana, ndio sasa watu akikaa waseme leta yule ambaye anapiga wengine. Leta watu ambao wana ideas, tusukume Kenya yetu mbele. Let us not reward truants, let us not reward violence. Lakini la mwisho kabisa ambao ningependa kusema kwa vinara wetu na sisi sote ambao wako hapa, kwanza mimi ni mjumbe wa Nambale kutoka Busia, na watu wa Busia sisi hatujaona mjadala ambao unatuguza sisi bado sana. Kwa hivyo kwa wale ambao wanadhani tumeshafika na farasi mbili, wangoje, watangoja sana. Lakini la mwisho ambao ningependa kusema kwa vinara wetu ni kwamba niliona msemo mmoja wa Kiingereza ambao unasema united we bargain, divided we beg. Chagweni ni lipi tunataka. Tukiwa pamoja, united we bargain, divided we beg. Asanteni sana. Asante sana. Tunataka tusikie sauti ya Mama Gladwell. Tunataka kusikia sauti ya mama. One Kenya Alliance, one people. Asante sana Senator Malala, vinara wetu ambao wako hapa, vigogo kamili, MCAs kutoka counties mbalimbali, wananchi wa Kakamega na wale wametutembelea, amjambo. Amjambo wanaoka. Mnakaa vipi nyinyi? Hamna raha? Tunataka hizi kamera waone raha ya oka nyinyi watu jameni. Basi mimi naitwa Gladwell Cheruyo Tungo, Women Rep ya Baringo County kutoka Rift Valley. Natumai wengi mmeniona ama kunisikia kwa alama ya Afro. Mimi nimekuja kuungana na wenzangu, wabunge wenzangu, nikiwa mwanachama wa chama cha KANU, kwamba mimi ni mmoja wa wale nimekubaliana na oka. Ni oka tu ambacho kitaweza kuokoa nchi hii. Nikiona hao wanaume ni wanaume tosha. Wamama hao wanaume ni wanaume tosha. Na unajua tukifuata mwanaume ambaye anatembea peke yake, hiyo nyumba haitutoshi. Ama wamama mnasema nini? Tunataka wanaume hawa wengi, wengine watashika Gideon Moi wanatembea, wengine Wetangula watatembea, wengine Mudavadi watatembea, wengine Kalonzo watatembea. Sasa ule mmoja mtamshika aje? Akiwa mmoja, akishikiliwa mmoja, tunapotea sisi wengine. Afadhali hao watatupea nafasi akina mama, ama ni vipi? Akina mama mko? Unajua kuna mama alitangulia hapa akisema ati tuko tayari kupeana. Lakini hey, we sio hivyo ovyo ovyo. Sisi tuko tayari kupeana kura kwa oka peke yake. Wanaume wasianze kutumistake hapa. Ni kura tunapeana ama ni aje? Sio vile wanafikiria. Basi yangu ni kusema tu, unajua wanaume wakishikana, hata we ukiwa na mwanaume ukiwa na kifua kiasi gani, ukitembea peke yako, wanaume wawili watatu wakikushika watakuangusha. Kwa hivyo naambia hao wanaume vigogo wako hapa mbele, vinara, shikaneni kisha mtembee. Na ninataka kuambia watu wa Kakamega Magharibi, kule Rift Valley hatujafungia mtu. Kule Rift Valley ni wazi na kura haijabebwa na mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye anasema amefunga kura za Rift Valley. Kila mtu ako na nafasi kutembea, kwa sababu kwa kawaida huwezi sema mke ni bibi yako mpaka siku yenye utamweka ring kwenye kidole na ulipeleke mahari kwao. So hata kura hii haijapeanwa. Kwa hivyo msiogope kuja Rift Valley. Kura ziko. Wakenya wako kule.
na kura ni ya kila mtu. Kwa hivyo msitembe umumu mkose mkuje Rift Valley. Sisi tunawa represent, tunawapenda. Na hata wale wengine wanashindana na sisi ni wandugu zetu pia. Ni kura ndio itaamua. Ni nini itaamua? Unajua sisi watu wa KANU tuna point juu mbinguni, tusasema Mungu utuangalilie yale ya mambo. Kidale chetu kinaangaliwa wapi? Alafu Ford Kenya wanaongeza wanasema Mungu tumekuja hata tukiwa na vidole mbili. Alafu Wiper wanakuja wanabariki. Ama wanafanya vipi? Alafu Mudavadi ambayo ni ANC wanasema tuko na nguvu. Ama vipi? So tushikane, tutembee na tujue kwanza. I want to just tell the principles. It is not in your might that you'll receive what you want. It is by God's favor that you will receive what you want. Be humble, unite Kenyans, and you will get it. God is in front. Asante sana, wapi makofi ya mama. Sasa tuko na mbunge wa mwisho, Mheshimiwa Tindi Mwale. Sisi tunamuita headmaster. Mtajua kwa nini tunasema hivyo. Yeye ndio headmaster wetu. One Kenya Lions, one people. Mimi, vile mmesikia, mimi naitwa Tindi Mwale. Mimi ndio mbunge wa Butere. Na mimi ile nataka kuhakikishia ni ya kwamba vile tuko hapa, tuko in the right place, at the right time, at the right place. Sawa sawa. Na sisi tunaangalia viongozi ambao watabadilisha uchumi ya hii nchi yetu ya Kenya. Aya vijana. Savula, mbunge wa Lugari. Lakini mheshimiwa, next time keep time. You are interrupting when the headmaster is talking. Please. Sasa mimi kama ndio whip wa Savula na anaingia mimi nikiongea, sio ni madharau kidogo. Lakini you are welcome mheshimiwa. Kwa hivyo mimi nasema kama vijana, sisi tunataka pesa mfukoni na kazi mzuri. Na hiyo kazi mzuri na pesa mfukoni ni uongozi ya Oka ndio italeta hii Kenya yetu. Sawa sawa. Sisi vijana tuamini kusukuma wheelbarrow. Sisi tunaamini kupata kazi mzuri na tupate hela mfukoni ambayo tunaweza peleka girlfriend out, tununulie yeye kitu mzuri, si ni hivyo? Kwa hivyo ndani ya Oka ile nataka kuambia viongozi wetu, tushikane pamoja. Tukue kitu kimoja. Adui asitugawanye, tuongee lugha moja, tutembee pamoja paka tufike ikulu na tukomboe nchi yetu kutoka kwa uongozi ambao umeangusha uchumi. Nikimalizia, huyu mwenzangu Malala hapa, mimi nimeambia yeye mara mingi, mimi natoka Butere, mimi ndio mbunge wa Oparanya. Kwa hivyo nikiwa hapa, yeye asibabaike na maneno ya Oparanya. Si ni ukweli? Sisi wote Butere tuko ndani ya Oka.
Kwa hivyo mtu mwingine asikuja wadanganya ati kuna madoa doa ama nini. Hapana. Kwa hivyo maneno ya huyo rafiki yako, wewe wachana na yeye. Lakini wakati ulitaja wale watu wakwenda police station, wananchi walisema hapa ulisahau mtu mmoja. Alisahau nani? Alisahau nani? Malala, I hope umesikia. Asanteni sana. Asante sana. Sasa tunaingia katika kitengo kingine cha ma senator. Huyu ndio last born huko kwenye Senate. Second last born kule, anaitwa Mama Kavindu. Unataka kusikia sauti yake? Yeye ndio senator wa Mayakos. Oka. Oka. One people. Oka. Kwa principles wa Oka, senators mulio hapa, ma MP, MCA, na nyote mulio kuja kwa hii celebration ya Oka. Hamujambo. Bwana Yesu asifiwe. Simunipungia mkono tu kama Yesu anasifiwa huku. Amen. Basi, kwa majina nivo umesikia ni Senator Kavindu Mudhama kutoka Machakos County. Mule musikia? Huko tulikuwa nazema kaba mama tunafanya hivi. Sindio? Wamama mpo? Basi, hawa ni watoto wakina mama. Hawa Oka principals. Ni watoto wakina nani? Na mimi nataka musugue matiti wakina mama wa Western. Munyonyeshe hawa principals. Mpaka wapate nguvu za kuingia state house. Na state house, amuta wanyonyesha hii matiti muko nayo, ni kuingia chini kwa chini na kutafuta kura. Wakati wangu nilipokuwa nikitisha kiti, hao principals na waheshimu sana wote, waine walikuja. Walikuja Machakos, na hapo ndio kura za Kavindu ziliishia. Maana kutoka siku hiyo, Machakos ililock kura. Na kulikuwa na wanaume walikuwa na nguvu sana. Lakini wamama ni wacheni niwaambie, tusitukanane kwa hizi siasa. Wamama tupatie wanaume heshima, na mtaona watatufuata wote, watatupatia kura hizi tunaziomba. Si ndio? Na mimi nasema rais wa tano wa taifa la Kenya ako mbele yenu. Unasikia? Mimi sitaki kujua kama ni Mudavadi, ama ni Kalonzo, ama ni Gideon, ama ni Weta, ama ni Jirongo, wataketi chini, watupatie ule wanataka wao wenyewe. Sindio? Na ule watatupatia, ndio tutakimbia na yeye. Sindio? Na mimi nawaomba principals, tafadhalini arakisheni hiyo. Ketini chini, mtupatie mtu mmoja, tuuze kwa Oka. Ama munasemaji nyinyi? Munasemaji? Munataka watupatie? Basi wamesikia na watatupatia. Asanteni sana, mubarikiwe na tushikilie kabisa. Tusibanduke, hata wheelbarrow akija amebeba pesa, kuleni ni zenu. Sindio? Ni zenu kuleni kabisa, ikifika wakati wa kura, patieni principal wa Oka. Tubadilishe taifa letu, sindio? Na Mungu anayeshikanisha na kuunganisha, na muomba awashikanishe na awaunganishe, musitengane hata baada ya mmoja wenu kuteuliwa na wale wengine. Sindio? Asanteni sana, mubarikiwe, tutaendelea na kuzidi na kuja kuomba kura. Kule Ukambani tumelock. Ukambani ya kujulikani mtu mwingine. Hata wakienda ni bure. Ni Oka wakiongozwa na Kalonzo Musyoka kule Ukambani, na wote watakuwa pamoja. Asanteni. Asante sana. Anayefuata sasa ni seneta mwenzangu, rafiki yangu sana, hata kwa ile masuala ya revenue, yeye ndio alikuwa wale wachache ambaye tulikomboa zile kaunti zetu. Hata juzi katika agriculture committee, yeye ndio anatusaidia. Yeye ndio vice chair kwa masuala ile ya revival ya Mumias Sugar, na anatoka kule Ukambani. So senator, kwa niaba ya watu wangu na kushukuru kwa kazi ambayo umefanya, and is a strong guy. Senator Wambua kutoka Kitui.
wa mama musilale, lale lale wa mama musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, vijana musilale. Lale lale vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Asante, asante, asante. Watu wetu wakamega mjambo. Amjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa sababu ya wakati. Mimi nitakuwa mchache wa maneno. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru rafiki yetu ndugu yangu Cleopa Malala kwa ile kazi ambayo ameendelea kufanyia watu wa Kakamega na watu wa Western Kenya. Huyu kiongozi wenyu ameleta mswada kwa kamati yangu kule bunge, maneno ya Mumias iko wakoro wakoro anataka kufanya maneno ambayo haeleweki, lakini hao tunawaonea 18. Sawa sawa. Hii Mumias ikomboa na haki itatendeka kwa watu wote wa Mumias na sugar growers hapa Western Kenya. Sawa sawa watu wetu. Ya pili niseme ya kwamba mwenzangu amesema huku Kakamega sasa itakuwa ni bedroom ya ANC ya Oka, na mimi nimekubali. Lakini ukweli ni kwamba yani Oka is so big haiwezi kuwa na bedroom moja. Yani hii nyumba yetu ya Oka tutafungua ma bedrooms kila mahali, kila kona ya Kenya, kila kona, kila kona, kila kona. Sawa sawa wapi? Ya mwisho niseme kwa principles wetu. Unajua kiongozi ni kupatiana direction. Ama mnasema nini nyinyi? Viongozi wetu watupatie nini? Direction. Mahali tunaenda. Sawa sawa. Sasa mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nasimama hapa Kakamega kuwauliza kwa heshima zote our principles. Give us direction. Na sisi mahali mtatuambia tuende, tutafuatana na nyinyi. Lakini kuna mahali moja hatutaenda. Kuna mahali moja hatutaenda. Sisi tumeinvest miaka 10 kwa Raila Amolo Odinga. Na hapo haturudi tena. Sawa sawa watu wetu. Sasa hawa hata leo wakisimama leo waseme wamechagua mmoja wao akuwe flag bearer wa One Kenya Alliance, mimi na jeshi yetu yote tutawafuata mpaka tuingie State House. Lakini maneno ya Raila jameni, hiyo sisi tumekataa. Mnasema aje watu wetu? Mmekataa. Mmekataa. Mungu awabariki sana. God bless you. Asante sana Senator. Tunataka tukue na hiyo declaration. Senator amesema vizuri sana, si ndio? Kwamba our presidential candidate atatoka kwa One Kenya Alliance. Hiyo ndio declaration ya Kakamega. Sasa principles, kwa bahati mbaya mkiteleza muende huko, hata sisi tuwaacha kukata. Si ndio? Sisi tunaamini Kalonzo Musyoka, tunaamini Moses Masika Wetangula, tunaamini Kenya Songo, tunaamini Mangidi na tunaamini Musalia Mudani. And that is our message. Na to blink at to geuki na tuseme chochote. Mkifanya makosa tu hivi, sisi tunaenda hivi. Bas. Thank you so much Senator. Sasa tumemaliza. Lakini kwa sababu ya protocol kidogo na tulipata mgeni kidogo, alikuja kama amechelewa, tutampatia dakika moja. Mheshimiwa Samuel, karibu. Lakini ujue siku ya kura ukiamka saa 7 utapata umeshindwa asubuhi mapema bwana. Mimi ndio kuangusha asubuhi ukikuja saa 8. Asante sana. Cleo rafiki yangu, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Jirongo, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Gideon, mkiongoza viongozi wengine wote na wale wadosi wa Western,
Bwana asifiwe nyote. Bwana asifiwe tena. Leo mimi naomba msamaha, nimefika hapa nimechelewa. Lakini nimekuwa nikipambana na jirani yangu na rafiki yako Bwana William Ruto asubuhi kule Tarbo. Analetanga mchezo sana, mimi ndio ndume yake. Na lima yeye kabisa mpaka anapotea. Na nimeacha aliwale huko akiacha underwear. Huko kwa Ruto. Mheshimiwa Musalia, mimi sina mengi ya kusema. Mimi nitanena machache tu kwa sababu ya muda. Nitanena maneno mawili. Watu wa Western Kenya, asanti sana kwa kuja kukaribisha principals wetu hapa Kakamega. Jipigieni makofi. Jambo la pili. Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Gideon Moi. Tokeni kwa bedroom mara moja. You are wasting time kwa bedroom. Mikutano ya bedroom from today, funga. Tuende tuone wananchi. Kura inatafutwa kwa wananchi. Sawa sawa. Wangapi wako na mimi hapo? Watu watoke bedroom. Watu watoke bedroom. Kwa wale wanatoka Kakamega County, mtabaki na mimi, nimetembea na milioni moja, tutasherekea na nyinyi. Kwa ile pesa ile anaongezea kwa ile ya Musalia. Mimi jambo la mwisho, kwa sababu mimi naheshimu our principles. Nimwambia toke watoke bedroom. Mimi na kileo, our common enemy is Oparanya. Oparanya amechukua miaka 10 ajamaliza stadium ya Kakamega hii. Hii Buhungu 10 years. Amemaliza 10 years ajamaliza hii hospitali hapa. 10 years. Amemaliza 10 years ajamusha Mumia Sugar Company. Mtu kama huyo ni politically extreme. Tunye huibu na tae. Alafu shisiri ya atameza hapa reina. Hene shisiri. Amuka Musalia, tuchape mbele. Na mimi Oparanya, unajua mimi ni youngest billionaire bae. Huyo Oparanya naangusha saa 12 asubuhi. Kile hewa yafata nyuma yangu, we bado kijana mdogo, chakufunza vile kutengeneza pesa. Mungu wabariki. Asante sana, Mheshimiwa Savula. Mheshimiwa Savula, kiongozi wetu. Wapi makofi? Asante sana. Haya basi, hiyo ndio moto tunahitaji kwa One Kenya Alliance. Kabla nikae chini, our principal wote, wapi makaratasi nimekuwa nayo? Nimekuwa na aspirants. Aspirants wetu. Nilikuwa na list yao lakini sijui imeenda. Tungependa tu ku acknowledge aspirants wetu. Hawatasema lote lakini tu acknowledge aspirants wetu. Aspirants wote wa Ford Kenya wasimame kwa mkono. Aspirants. Aspirants kabisa. Aspirants wote wa ANC wasimame wainue mkono juu. Aspirants wote wa KANU wasimame wainue mkono juu. Aspirants wote wa Wiper wasimame wainue mkono juu. Haya basi, asante kabisa. Asante. Aspirants wa Ford Kenya tulianza nao, si ndio? Asante sana. Sasa tumemaliza kipindi hicho. Tungependa tuingie kwa the next session ya wakubwa wetu. Tangazo moja, kama wewe ni yule coordinator wa counties, we have 10 coordinators. Uko najua, tafadhali kitukane nyuma ya tent. Coordinators only 10 wakuje pale nyuma. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha kiongozi wetu ndume ya Kenya, aliyekuwa naibu wa raisi, aliyekuwa minister wa finance, mtu ambaye anatambua mambo ya uchumi, mtu ambaye ni humble, handsome leader, kiongozi wa nguvu, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wote tusimame tukatike.
tungependa viongozi wote watoke tukue na picha ya principles. Picha ya principles peke yake. Tunataka tuone picha ya principles. Haya, wapi makofi ya principles wetu? Asante kabisa. Sasa mheshimiwa Musalia Mudavadi, ungependa uchukue fursa hii uendeleze program. Thank you. Gani kwa papo? Is that better? Haya. Tutulie. One, two. I think this is it. Okay. Haya. Sawa. Asante bwana Isukuti. Wana Kenya wote wa One Kenya Alliance, hamujambo. Muko gangari. Asante sana. Mimi nataka nichukue ushukani huu kwa niaba ya wenyeji katika eneo hili letu lote, kualika wenzetu wa One Kenya Alliance ambao wamekuja kutoka pembe zote za taifa ili tupate nafasi kuzungumza na Wakenya. Mkiona tukisimama hapa na ndugu zetu na dada zetu wakiwa hapa, mimi nataka mfahamu hatuzungumzi tu na Kakamega, hatuzungumzi tu na mkoa wa Magharibi, lakini tunazungumza kwa Kenya nzima. Kwa hivyo yale ambayo tutasema hapa ni lazima tujue ni maneno ambayo yanaenda katika Kenya nzima, na wanataka wajue sera za One Kenya Alliance ni nini. Wanataka wajue msimamo wa One Kenya Alliance ni nini. Wanataka wajue kama One Kenya Alliance itaaminika katika wa Kenya. Kwa hivyo nitachukua fursa hii kualika wenzangu moja ili wachukue dakika chache waseme, alafu mimi nitafunga. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii nimwalike ndugu yangu mheshimiwa Cyrus Jirongo aje mbele aseme kidogo, alafu nitaenda kwa yule mwingine. Asante. Hamjambo. Mwili moyo. Mwili walamu. Asante. Kurolanga. Kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru mmepata nafasi, mmekuja tuko na nyinyi hapa. Jambo la kwanza, kwa sababu tunakimbia na muda, ni kwamba mko hapa kama delegates. Murudi nyumbani muhakikishe vijana wetu wote, wasichana wetu wote wameamushwa, wamechukua kura. Hii vita tunaenda si vita unapigana na njia nyingine. Hii ni vita unapigana ukitumia kura. Jambo la pili, nataka viongozi haswa wa Oka, haswa nyinyi wabunge, muelewe Oka inatafuta watu. Oka inataka kukua na iwe na kila Mkenya. Na Oka inasimamia usawa ya kila Mkenya. Tusije tukasimama hapa tutuzi mtu ambaye tutaenda kumuomba kesho atusaidie. Hata huyo Raila anakura. Na kama tunataka atusaidie,
msije hapa na kiburi na kuanza kumtusi. Kwa sababu kesho utaenda kwake umwambie njoo useme tosha. Hapo sasa. Mnanielewa? Ndio. Mumbulanga. Jambo la pili, wale ndugu zetu hapa, kama mnatafuta umoja, vile vile ni viongozi, tuwaheshimu. Tusije hapa tuanze kuwatusi. Hao viongozi tuwapombeleze, sisi zote tuwe kitu kimoja. Ile kitu itatupa nguvu ni umoja. Sisi kama OKA tunataka kila Mkenya apate haki yake. Mkoa huu sisi ni 15% ya population ya taifa la Kenya. Lakini ukiangalia kwenye jeshi la Kenya, nyinyi hamuna 15% huko. Ukiangalia katika polisi, hamuna 15% huko. Ukiangalia kazi zote za serikali, hamuna 15% huko. Na hii mambo nasema ni mambo ya kikatiba. Sisi ni viongozi, tutatafuta mahali ya kukaa. Lakini haina maana kama mimi utapata ukubwa ya kula mimi na bibi yangu, na wewe mwananchi mtoto yako anaumia nyumbani kwa sababu anadhulumiwa, hapati haki yake. Tunaelewana? Kwa hivyo tukiketi chini kusema tunapanga serikali, tuhakikishe kama jamii ya Wakamba ni 10%, kila kitu katika taifa la Kenya wako na 10%. Mnaelewa? Kama jamii ya Wakikuyu ni 17%, tuhakikishe kila kitu katika serikali wana hiyo 17%. Tunaelewana? Sio wakubwa peke yake. Tuna vijana huko nyumbani wanaumia. Tunajua uchumi imedhorora. Na sisi OKA tunataka kila mtu apande gari, tuunde Kenya ambayo ni ya kila mtu. Tunaelewana? Muhurire. Muhurire. Jambo la mwisho, kwa sababu tunakimbia na saa. Sisi viongozi ndio tumekuwa tukigawana-gawana hapa mkoa wa Western. Raia wamekuwa kitu kimoja siku hizi zote. Na tuwache hiyo mambo ya kusema fulani hawezi. Sisi hatujasaidia msaidia siku moja, sisi wote, alafu tusema hawezi. Sisi zote hatujasaidia Wetangula siku moja, alafu tuseme hawezi. Na unajua mimi nilifanya kazi na baba Moi, si ndio? Na mimi najua kijana yake ana uwezo. Nyinyi nyote mkisema kijana ya Moi anatosha, ataingia. Mkisema rafiki yetu Kalonzo, mtu ambaye anapenda amani, ataingia, ataingia. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuenda huku na huku, hapana. Tuwe watu wa mapenzi, watu wa kukaribisha watu wengine, na tujue sisi kufika mbali lazima tuingize Wakenya wote katika boti hii ya OKA. Matusi kama viongozi muache. Wale viongozi wanatusiwa wako na wafasi huko kwao. Lazima tuende tuwapombeleze watusaidie. Mungu awabariki, asanteni. Haya, asante sana. Sasa sitaenda mbali, wacha nirudi kwa jirani wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Baba wa Roma. Sawa DJ. Sawa, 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 sawa. One Kenya lands. One people. Vale bebengo mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Mulimoyo. Viongozi
wenzangu wa Oka, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa MCAs wetu na ndugu zetu vijana wetu waandishi wa habari, tumekuja hapa Kakamega na niliwaambia this is the indivisible capital of the Mulembe Nation. Mambo ya Mulembe yote inaanza kutengenezwa hapa Kakamega. Na tukitoka hapa tunajua kila mahali imeshonwa. Tumekuja hapa leo kama wanaoka na nyinyi mumeitwa as special delegates of today. Tuje tusungumuze na mukitoka hapa muwe kama wale wafuasi wa Yesu 12 ambao walieneza injili dunia mzima. Sisi kama wanaoka tulikuja pamoja kwa hiari yetu, kila mmoja akijua uwezo anao, nia anayo, njia anaiona, lakini tukitembea pamoja safari itakuwa nyepesi. Tumekuja hapa kwa nyinyi wote kuwaomba nyinyi muwe kama disciples wa Oka. Muende huko nje kutafuta wafuasi wengi wa Oka, wawe wakitafuta wapiga kura na kueneza injili ya Oka. As we stand here today, tunajua changamoto tulio nayo katika inji yetu. Tunajua ugumu wananchi walio nao, na tunaelewa jawabu ambalo linaweza kupunguza hiyo shida ya wananchi. Tunataka uongozi bora, na uongozi bora wa inji hii uko katika Oka. Tunataka uchumi bora, uchumi bora uko katika Oka. Tunataka kuheshimu sheria na maamuzi ya mahakama, hiyo iko katika Oka. Tunataka urafiki na majirani zote na kuendesha biashara ya kujenga uchumi wetu, hiyo iko katika Oka. Tunataka kutetea mipaka ya inji yetu, not an inch out, not an inch in, na hiyo yote iko katika Oka. Na tumesema juzi hiyo uamuzi katika mambo ya mpaka na Somalia, as a country we must stand together. There is no country ya wapi nyumbani. Lazima mmanye bandu befwe mbone kukambana ne kukasimana ne kukalo marulo maulala. Vandu wala endeza kuku yusilisi ya zanga no yusilisi ya maimu stand. Lazima kuambane kukende lalala. Lazima kusimane. Na mukitoka hapa mjue sisi na wenzetu, ndugu yetu Gideon, ndugu yetu Kalonzo, ndugu yetu Musalia hapa, mimi na Jirongo, you must wake up and appreciate the fact that any one of this is as good as the other. That the strength of a team is not dependent on an individual. It is dependent on teamwork. It's dependent on working together. It's dependent on working together. And it's dependent on the unity of purpose and direction leadership that we must have. Kwa hivyo mimi nawaambia ndugu zangu, mkiona hao wabunge wamekuja hapa, huyu waria kutoka Garissa, mama kutoka Baringo, rafiki yangu kutoka Kitui Wambua, mama kutoka Machakos, they have not come here because they are tourists. They have come here because they love this country and they want to be part of the exciting movement called Oka that is going to change the fortunes of this country. That is going to change the fortunes of every individual in this country. Wakenya wamechoka kuambiwa mambo ya uongo na kuambia mambo ambayo haisaidii. Mtu anakuja
anawaambia mambo, anawatusi, unampigia makofi, anaenda. Hiyo mambo sasa imekwisha. Either you respect us or you don't expect respect from us. Either we walk together or we walk in different ways, tutakutana kule mbele. Lakini la muhimu, efwe ngenda ya mule mbe bandu base, walu wilile kure nyala bandu chihu. Walu wilile kuchila bandu iluchi. Walu wilile kubwanila bandu kumurilo. Walu wilile kufukila bandu. Walu wilile kura kumesa. Olivecha ne babora wali ikhaleje uwe kulie mrayu hamusinge bini. Kanyarana. Kwa hivyo, yale tutawaambia kama viongozi wenu na tuna heshimu ile heshima mmetupa. You respect us, we respect you. You've given us a rare opportunity to be your leaders at this time in our history. We shall lead you with dignity, with respect, with the facts, with truth, and above all, with the unity of the people, so that when we go out there, tukienda huko nje bahureba bari wichire kona sina ewele wiche wenyu wakende kama kono zungwa chabusa ata mao za afrezi yata nene wiche weti ukile ndubi wa aminu lebye chure mayare kula wiche mbecha kwa kana nila musilimu nene mwenye afrezi kukende kurye bacheba kukaribisye nje ye lazima kusimane kukaribisye vanduano kubakhinile bosine kuchayi bakhinile sena makuma kalita Musa yaza sindu silasio kine bandu refwe. Ukitoka hapa leo Asimio la Kakamega, kwanza Oka means business. Two Oka is united. Three, nobody will divide Oka. But above all, Oka itaingia mashinani, mashinani kwa watu. Hatutapika kelele sokoni. Tunataka nyinyi MCAs wetu, you are our primary representatives in the villages. Muingie mashinani, mutongoze watu na lugha mzuri na maneno matamu matamu. Ukitaka kuoa bibi, mwambie takujengea nyumba kama Kilimanjaro na huwezi. Mukishikana alafu wawili mtajenga hiyo nyumba. So tukishikana na Wakenya, everything is possible, everything is will be done. Murio mura bandu befwe niye fokuchi niye bula ibuli niye fokuchi niye buwanga buli niye fokuchi niye kumulembe kuli niye fokuchi niye bukote buli murio murako. Aya, aya, sasa nataka ni ruke kwa bonde la ufa. Asante sana baba wa Roma. Sasa Gideon Moi, Senator Gideon Moi, asante. Asante poa Murembe, Murembe tena. Bas yangu haitakuwa mengi. Ehe, Songeni wanataka kuniona. Viongozi ambao wamefika hapa wote wakiongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi and the co-principals na delegates ambao wamefika hapa. Hamjambo. Hamjambo tena. Yango haitakuwa mengi, ni machache. Ya kwanza, iko wale ambao wamesema ati Oka kazi yao ni boardroom. Kazi yao ni mkutano tu, mkutano. Leo tumefika
kuwaeleza kwamba hivi gari au ndege atembee la mate. Kweli? Kweli kabisa. Sio mambo yote tumepanga. Sasa tumetayarisha mafuta. Tumetayarisha jet A1. Tumetayarisha kila kitu. Sasa gari ya moshi imetoka. Imeng'oa nanga. Ningependa Wakenya wajue, na hasa the Murembe Nation, kwamba hii safari ambayo tunaenda, you will have only one shot. Risasi? Risasi ni moja. Tusiposhikana chini ya oka kupata tena, takuwa ndoa. Ndoto ile. Ninawasi umoja wenyu, Murembe Nation, kaeni kituki chini ya Musalia Mudavadi, chini ya Weta. Yes. Na pia chini ya Jirongo, chini ya Magidi, ni lazima chini ya Kalonzo mwenzetu, nyumba ya oka. Ya tatu, shida ambayo iko hapa Western, sugar problem. Dawa iko hapa kwa oka. Ukosefu ya kazi, dawa iko wapi? Oka. Insecurity, dawa iko wapi? Oka. We must do things differently. Yeah, formally different. Na hiyo difference iko chini cha chama cha oka. Oka ni umbrella, na iko manyumba ma bedrooms kadhaa huko ndani. Ya vijana ni kubwa. Nikimaliza, ningependa niunge mkono Cyrus Jirongo. Wenzangu, hii safari ambayo tunaenda, we want everybody. Tunataka wengi na wote waingie ndani ya oka. Tuache tu ile moja nje. Lakini wengi wote wakuje ndani ya oka. There is no need of insulting others. There's no need. Tutauza sera zetu sisi kama oka. So tafadhali tu yango niku wasi hasa Murembe Nation, kaeni kitu kimoja, safari imeanza. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Hiyo ni jogo. Hello. Wapi sauti? Haya. Sasa baada ya kutingiza ishara ya kando, sasa nataka tuende kwa Wiper. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tumewachukia majina.
Thank you. One Kenya. One people. Basi watu wa Mulembe, ndugu yangu, our host Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na ndugu zangu Moses Wetangula, Masika Wetangula, ndugu Gideon, ndugu Cyrus, na watu wa Mulembe, Mulembe Handi, Murimoyo, tumerudi Kakamega kwa sababu mara ya mwisho tulikuja kuwapigia ndebe ndugu zetu na Bulindo na Kalasinga majimbo, na tukaimarisha msimamo wa Oka, tukatoka tukaelekea huko Machakos. Umeona yule, umeona matokeo ya Oka, mama ambaye ni kibonge na anasimamia ukweli na haki na usawa na heshima ya kina mama wa Kenya hii. Kwa hivyo tumerudi leo, naungana na wenzangu ambao wamesema wazi kwamba, nadhani Mheshimiwa Gideon Moi, meli ya Oka imeng'oa nanga. Tuwashukuru sana kwa mapokezi ya ajabu, nyinyi watu wa Kakamega na Western Province. Nikiwa hapa mimi niko nyumbani, kumbukeni one time I was the only presidential candidate ambaye aliangalia magharibi, nikamteua mama Julia Ojambo kama mgombea mwenza. Mumekumbuka ama mkumbuki? Kwa hivyo ndio sisi wana Oka tunasema kina mama tunawapatia kipao mbele. In effect, sisi wanawaipa tunasema tukiunga serikali sasa, tutoko pamoja kwa Oka, itakuwa kina mama 50% na wanaume 50%, ndio nchi hii ipone. Leo hii tunawapatia tu kionjo. Leo sitazungumza juu ya ufisadi, la hata kamwe, kwa sababu wananchi wamechoka na mambo haya. Wanauliza tumuamini nani. Nimekuja hapa niwaambieni, tupatieni nafasi kama wanaoka na Wakenya itabadilika kweli, vile tuliimba wakati ule ngine, vitu vichenjanga, vitu vitachenjanga properly under Oka. Na msifadhaike, msipate na bubuasi vile Jirongo ameongea na Gideon na ndugu zangu. Najua tunakubaliana hatutatoa matusi kwa yeyote yule. Nia yetu ni kuunganisha Kenya hii na kuheshimu sheria. Mimi ni mwanasheria, hata nawapa salamu za ndugu moja hapa, senior counsel ambaye anatoka Busia, eneo la magharibi, senior counsel Fredo Jambo. Nimeongea na yeye nikiwa pale, we had a senior counsel's luncheon today to celebrate one of our. Mujue kwamba nyinyi watu wa Western mumezaa mashujaa. Nini basi tuje tuwasumbue akili zenu, tujipige moyo konde. Nasema hivi, mambo ya kusukuma wheelbarrow ama whatever other economic formulation tunazungumza, ndugu Musalia, ndugu Weta, ndugu Gideon, Cyrus na wale wengine wanatuunga weko wengi kana kadu asili, na wale wengine kutoka mkoa wa Pwani wako tayari kujiunga pamoja na wanaoka.
jambo la kwanza tutafikiria ni kupunguza mambo ya taxation. If we cut taxation by 50%, tutakuwa tumemaliza mambo ya mawilbaro. Because economy yetu itakuwa horizontally, the tax net na kila kitu. Watu watapata pesa kama ndugu Muzali anavyosema, pesa mfukoni. Watakuwa na pesa zao. Wananchi wa Kenya hawataki mambo ya kupatiwa tu handout. Handout. Alafu nasema wanajenga taifa. Wanaenda juisi huko pala. Lakini sisi wanaoka tunasema we will give priority to single mothers. Wale kina mama wengi wamepata watoto kwa sababu hajaolewa na wana na kazi na wana shida nyingi. Tutawapatia kipaumbele. Single mothers. And they will include even huyu ndugu amepatia huko Ukambani 1 million shillings. Another handle. They want to be empowered properly, single mothers of this country. Tunasema basi, ndugu Atoli, and I know why Atoli is a live member of KANU. Ndugu Gideon, tafuta huyu mzee wetu Atoli. Secretary of KANU, mimi na mzee mwetu lizungumza na the late Mudavadi, baba yake huyu. Kumbukeni nilichaguliwa organizing secretary ya KANU the same day na mzee Mudamba Mudavadi. Nimekuwa around. Nimeona shida za Kenya hii. Tulisema KANU tutawashirikisha KOTU as corporate members of KANU. Na Atoli akaingia. Teo Atoli Kalonzo amekuambia yafuatayo. Number one, Oka ikiunda serikali, tutabadilisha msimu ama mpangilio wa kufanya kazi. Not only tufanya kazi masaa 24, lakini tuwe na 3 shifts. Kwa sababu watu hawana kazi. Watu hawana kazi. Hawana kazi vijana. Mmoja makamu wa rais, the deputy president, anakubali. Anasema there is a crisis of employment. Crisis ambayo yeye mwenyewe ameiunda. Wapi zile nafasi ambazo alisema Jubilee watakuwa naonda 500,000 jobs kila mwaka. Baada ya miaka 9 anaruka. Anasema there is a crisis of employment. Basi tunamfunza njia. Because tuko na uzoefu, tuko na ability kwamba wananchi wa Kenya chini ya Oka tutafanya kazi 24 hours, shift ya kwanza kuanzia saa 2 mpaka saa 8, ya pili mpaka midnight, na wale wengine wanafanya kazi. Mtaona vile post COVID corona hii imedhuru uchumi pakubwa zaidi. Kwa hivyo hii ndio tutafuta kazi. We are telling you how we are going to get those jobs. Sio mtu kuruka kusema there is an employment crisis na atoi namna ya kutafuta hivyo. Uwezi kucreate kazi kwa kupatia watu wheelbarrow, handout, unapatia mama mboga, unamdanganya nani? Jameni wananchi wa Kenya, na wasihi ndugu wapenzi, msidanganywe. Siasa za udanganyifu, wazi, wazi mchana, yani unadanganywa tu, na unaona huyu jamaa ni mrongo, na unamfuata. Nimekuja kulilia hapa Kakamega, tupindue nia, na tuokoe nchi yetu marudufu. Uchumi marudufu, pesa mfukoni. Tuko pamoja? Nimewachokesha? Kwa hivyo wakati umefika tuambieni ukweli. Msifadhaike na nani atabeba bendera ya Oka. Sisi ni team. Na team ni very strong. Team. Nataka niwahakikishie, mimi sioni tukikaa na ndugu Musalia, na ndugu Weta, na ndugu Gideon Moi, na ile ndugu Cyrus Jirongo, na hata wengine, tukose kuokoa Kenya. We have done it before. Yes. Trust me. Our ability to love this nation beyond the self has been demonstrated. Therefore, mimi sione tukigombana. Kwa hivyo nyinyi waandishi habari, msio watu wa kuleta porojo. Ati huyu anakutana na huyu, yule anakutana na yule. Andikeni Kalonzo na Musalia na Weta na Gideon na Cyrus wako one indivisible team. And in due course tutawapatia team. Yule ambaye atakuwa ndiye anabeba bendera will be the first among equals.
Yani kama hujaona Kenya ikiongozwa na team, jiandae. Jiandae. Because we mean it. We recognize our diversity kama inchi. Diversity ni wazi. So you cannot pretend from one corner. Unaweza kuleta, ukatatua matatizo yote hayo. Na huku watoto hawana kazi. Mimi mwenyewe nasema tena, natawashawishi ndugu zangu hawa. Wazazi wa Kenya hii wana shida kubwa. Tumesema free, mimi nilisema free primary education. Wakati nilikuwa waziri wa elimu. Hata mzee Mudi Awori was my assistant minister. Kibaki akaja, tukakubaliana. Free primary, tena compulsory. I'm now announcing free secondary education. Msiniulize hiyo pesa tutataka wapi, lazima tutoe mzigo kwa wazazi hawa. Wazazi wana shida nyingi. Wale wafidhuli wezi. Hizo pesa wameiba, Kenya iko na pesa nyingi. Hizo ndito tutatumia kugaramia elimu ya watoto wetu. Hata kwa vyuo vikuu. Kwa vyuo vikuu. Vyuo vikuu ukienda kule watoto wanapika in their study rooms. Ukiangalia we used to study in university. Inakuwa used to have central catering unit. Sasa hata rangi our party. We want to make it a proper for our university students to get quality education and environment ambayo inawafaa. Mwisho kabisa. Dunia mazingara imepinduka. Dunia ya kutana kuanzia kesho. Mji wa UK ambao unaitwa Glasgow. Ni lazima sisi wanaoka tutakuwa mstari wa mbele to make sure environmental protection. Kwa sababu lazima tujue mazingara yanazidi kuzorota. Na tutaweka kipao mbele mambo ya environment. Mimi nimewahi kushukana ndugu Malala na kushukuru. Tulikimbia mimi na wewe 2 years ago to protect Kakamega Forest. Tutarudi tena. Tukiharibu Kakamega Forest, tunaharibu maisha ya vijana wetu. Next time all of us as Oka, we participate in that Kakamega Forest run, marathon, as an example. Lakini environment goes beyond that. Environment must be in our curriculum katika sehemu zote za masomo ya watoto wetu. Ndio mjue kwamba dunia imegeuka and we have to protect even the future generations. Mungu alinde sana. Mungu alinde.